ilifanyika February 2014 kwa mosque Masjid Musa. Alichukuliwa watu na polisi, tukaona kwa TV watu wakichukuliwa na polisi, but kwenda katika vituo vyote tukapata mtu wetu hayuko, lakini tuliona akichukuliwa na polisi. Sikabidi mahali pa kwenda tuende huko polisi, lakini hatukupata kuwa katika kituo chochote cha polisi, hakukuwa hayuko. Alikuwa ni mtu mpole, ni mtu mwenye bidii, mtu mwenye kupenda watoto wake, na hata alikuwa fanya kazi zake mwenyewe tu, ya kontrakti yaitwe yaende basi arudi nyumbani. Hivyo niliambia serikali kwamba mtu anapokamatwa anaposhika mtu wapeleke kotini, hiyo ndo haki ya binadamu, na ahukumiwa kulingana na makosa yake. Lakini sasa mnashika mtu mnampoteza, hiyo si solution. Waulize kila siku. Wao wakubwa wawili wanaelewa, kwa zile mwingine alikuwa na miaka 8 wakati alikuwa na miaka 9 alijua babake amechukuliwa, lakini mdogo ndo huwa anauliza. Wakati alikuwa na miaka yaenda 6 alikuwa hajafika 6 kamili, sasa ndo huwa anauliza, sababu anajua hata kama amekufa anajua baba tungeona akizikwa ameenda tu, ameenda wapi. Sasa na aliona akipigwa, anambia naona baba akipigwa, mama alienda wapi? Namwambia alienda kutibiwa. Tusitwende tukamwona bila ni mwambie ameenda India. Bila walimpiga sasa tumempeleka mbali akatibiwa. Wao wanatumia hiyo ndio inaleta chuki. Kwa sababu wenyewe wataambiwa huyu mtu labda ni gaidi. Hawasemi, wanakuja wanashika na wanapoteza. Wale familia watakuwa wanafikiria nini? Au unafika tu unasikia mtu wako ameuliwa, hujui kauliwa kwa sababu ya nini? Alafu sasa wenyewe wana ile hawafanyi uchunguzi. Wakishasikia mtu anaweza kukuta wewe umekaa, hawajajua ni wewe kwa sababu ameambiwa wewe una ni mrefu, labda una kidevu. Wakikuta mtu yote mwenye kidevu wanafanya hivyo. Sasa polisi shida yao hawafanyi uchunguzi. Wanachukua action bila uchunguzi. Sasa hiyo haiwezi kusaidia kukomesha hiyo ugaidi.